Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika khairi inayopatikana pindi Mwenyezi Mungu atakapokupenda ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kutokana na shari za shetani, sawaan wawe ni wanadamu au wawe ni majini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na atakuhifadhi kutokana na maadui zako. Na huyo adui pindi atakapokuwa ni mwenye kukupiga vita, basi yeye hajui ya kwamba amekuwa ni mwenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu. Bali Allah atakasirika kwa ajili yako pindi unapoudhiwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atufundisha kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsiya kwamba Allah tabaraka wa ta'ala asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Yeyote ambaye atakayemudhi wali wangu, rafiki yangu, nayempenda, basi ajue ya kwamba atakuwa ameniudhi mimi. Na yule ambaye atakayemudhi mja wangu ninayempenda, wali wangu aliyekuwa karibu na mimi, basi ajiandae na vita baina mimi na yeye. Wapendwa watazamaji, Mwenyezi Mungu akikupenda hataki udhiwe. Hataki udhiwe na mtu yeyote. Bali yule anayekuwa ni mwenye kukuudhi atakuwa ni mwenye kupata taabu na mateso. Na wangapi ambao hawakuwa ni wenye kufanikiwa duniani na kesho akhera kuna mazito ya wasubiri, kwa sababu waliwaudhi waja ambao wanaupendwa na Mwenyezi Mungu. Waliwakosea na wakawadhulumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua ya kwamba vita hivyo itakuwa baina yeye mwenyewe Subhana na huyo mja ambaye aliyemudhi wali wake. Ole wako usiwahi kumudhi wali wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pindi utakapomudhi vita vako viko baina wewe na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akiamua kukupiga vita, basi ujue ya kwamba hufanikiwi duniani, hufanikiwi katika dini yako, na hufanikiwi kesho akhera. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi tusiwe ni wenye kuudhi waja wake. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.